Siku chache zilizopita nilizungumza hapa kuzungumza na kumkosoa mtu mmoja akiitwa Dr. Islam. Dr. Islam alizungumza maneno ambayo ni kinyume na msingi wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na maneno yale kama yataachwa, basi watu wataona kwamba ni sawa. Lakini ndani yake kuna uharibifu mkubwa sana, kwa sababu si sawa. Ndani yake kuna uharibifu mkubwa, kwa sababu mlango huo ukifunguka, basi soko la watu wa bid'a litapata nguvu, kwa sababu tukifungua mlango ya kwamba yafaa kuchukua ilmu au kusoma na kumsikiliza yoyote, na watu wakafahamu hivyo, wakaelewa hivyo, basi watasikilizwa wasiofaa kusikilizwa, na watu watasoma kwa watu wasiofaa kusomesha, na upotevu utapatikana. Hivi sasa baadhi ya watu wajua kwamba hilo ni jambo lisilofaa, lakini bado wafanya. Je, wakiambiwa kwamba yafaa na wakahalalishiwa hilo, uharibifu wake utakuwa ni mkubwa sana. Sasa tulipozungumza maneno haya, akajitokeza tena yeye. Sisi tulizungumza muhadhara mmoja, yeye akakaa akajifungia, akaandika, akatoa makala yake. Lakini makala akaandika kwa lugha ya Kiarabu. Muhadhara tuliojibu, ambao una maneno yake yasiyo ya sawa, ameuzungumza Kiswahili hapa Tanga. Pana msikiti pale mpya wa taasisi ya Ansar Mahizbi wale hapa maeneo ya Duga Mwembeni hapa, inaitwa Masjid al-Ghuraba. Alizungumza pale kwa Kiswahili, akaulizwa maswali Kiswahili, akajibu Kiswahili, sisi tukamkosoa Kiswahili, yeye akajifungia akaandika Kiarabu. Nitaeleza kwa nini kafanya hivyo, au mazungumzo yataonyesha tu kwamba kwa nini kakimbia kwenye Kiswahili kenda kwenye Kiarabu. Na anayakini kwamba wale walikuwa wakizungumza nao pale, na waliomuuliza maswali, wale walikuwa wakiuliza maswali, kwa yale maswali vile walivyokuwa wakiuliza, hawajui kile Kiarabu. Kile Kiarabu alichokitumia, alichoandika pale, wale hawakijui, lakini akatumia Kiarabu. Simlazimishi lazima azungumze Kiswahili. Lakini sasa hapa mbele yangu leo na nukta kama tatu hivi nataka kuzigusia. Ukiisoma ile makala yake ya Kiarabu, kwa sababu lengo ilikuwa nataka tubadilishe mjadala tuende kwenye Kiarabu sasa, ili nyinyi msiojua Kiarabu msijue kabisa kumezungumzwa nini. Na ndio maana hata wale wafuasi wake, washabiki wengine, wamekajibiwa, bwana pamesemwa nini? Kajibiwa tu. Nini, kuna kitu gani? Hawajui. Pa mchezo nini? Kiarabu kile. Umeelewa nini? Ana malengo huyo, kwa nini kwenda kwenye Kiarabu? Katoka kwenye Kiswahili na muhadhara akazungumza Kiswahili, na maswali ikaulizwa Kiswahili, na akajibu Kiswahili, na sisi tukamkosoa kwa Kiswahili, alafu akaenda kwenye Kiarabu. Kiarabu kizuri, angezungumza Kiarabu tangu mwanzo. Sasa katika ile makala ukiisoma, mwenye mitaradu ala tantanati almurjif, pana madai kama matatu hivi. Kwanza anadai bwana huyu kwamba sisi tumeyakata maneno yake,
tukayatoa nje ya ule mtiririko wake kwa nia mbaya, nia yetu ilikuwa ni nia mbaya kama anavyosema, na kutaka kumtia kasoro na kutaka kumwangusha kwa sababu ya chuki, wadui, bughdha, husda. Huu ndio mzunguko mkubwa wa maneno yake, kwamba maneno yamekatwa, tumechukua kipengele cha mwisho. Kwa nini tusichukue muhadhara wote ule ambao ulikuwa unazungumza mawani'u qabuli alhaq? Kwa nini tukachukua hapa tu? Katika aliyozungumza katika makala yake ile, moja ni hilo, lakini la pili katika lililodhihirisha katika makala, amedai kwamba yeye hajaruhusu watu kwenda kuchukua elimu kwa watu wa bidaa, kwenda kuchukua elimu kutoka kwa sheitani, yani kusikia, kusikiliza au kwenda kusoma mtu wa bid'a au sheitani au nani nani, sisi tumemzulia hapo. Yeye alichokizungumza yeye ni kufaa, suala la kukubali haki popote itakapotoka, hata kama yatoka kwa sheitani, kwa sababu ndio maudhui yake tangu mwanzo mpaka mwisho. Katika mhadhara wake anazungumzia mawani'u qabuli alhaq. Kwa hiyo anachokizungumzia yeye ni kufaa kuikubali haki kutoka mahali popote, na huo ndio msimamo wa wanaozuoni, msimamo wa maulama wa zamani na wa sasa. Wala yeye hajasema kwamba yafaa kwenda kusoma kwa watu fulani, watu waovu, watu wa bid'a, hajasema hivyo. Sisi tumemzulia. Na ushahidi kwamba hajasema hivyo ni muhadhara wake na unwani ya muhadhara. Lakini pia katika aliyoyaleta pale ni kwamba jambo la tatu hilo, zile kauli nilizozitaja za wanawazuoni, kuna kauli za wanawazuoni nilizitaja, kuna kauli ya Sheikh Salih Al-Fawzani hafidhahullahu ta'ala inayotahadharisha au inayoelezea kuhusu mazingatio ya kisa cha Abu Huraira radhiyallahu anhu, kwamba hayako katika kuchukua kwake ilmu kutoka kwa sheitani, bali mazingatio ya katika ikrari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaeleza maneno yake kwamba hana faida yoyote, kwa sababu huo ndio msimamo wake yeye. Pia maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ambayo sisi tuliyataja, akayakosoa yale na kusema kwamba haya hayana faida yoyote. Ambayo pia aliigusia, sisi tulipomtaka atuletee hayo maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, kwa sababu wakati akieleza katika ule muhadhara, kwa mujibu wa swali lililoulizwa na yule muulizaji wa tatu, kuhusu suala la kwenda kumsikiliza, kwamba watu wasimsikilize mtu fulani, na wala wasichukue kitu chochote kutoka kwake, yeye alipojibu, alimjibu kwamba hivyo ni makosa, na sawasawa ni yale maneno aliyoyasema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Kwamba Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yeye amesema, khudhi al-hikma wal-ilma wal-faida min kulli ma man yasluhu al-akhdh minhu. Tukamwambia, maneno hayo umeyatoa wapi? Hebu tutajie. Akaja katika makala yake akasema,
hakuna lazima ulazima nitaje vile vile alivyosema, kwa sababu ikiwa inafaa katika maneno ya Mtume swalla Allahu alayhi wasallam upokea kwa maana, je, maneno ya mwingine asiyekuwa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam itakuwa? Almuhimu niliyosema mimi kama hayo bin Uthamin alisema, sio lazima niseme hivi hivi. Hapa ni katika lile swali la tatu hapa, lakini kuna swali la pili mimi sijalizungumzia, ambalo kama utamsikiliza, kwa wale waliomsikiliza, kwa sababu watu wapenda sana kusikiliza sikiliza, hata watu wasiofaa. Muulizaji aliuliza pale kuhusu masala ya Salmanul Auda, akataja na kauli ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kwamba Sheikh Al-Albani anaona hivi, yeye akajibu pale, pana majibu marefu aliyotoa, jawabu yake ni ndefu, ile jawabu pia inahitaji maneno pale, kisi hatujaigusia ile. Sasa mimi labda nianze na kipengele kimoja baada ya kingine. Tuanze na kipengele cha kwanza, kwamba eti sisi tumeyakata maneno yake kwa lengo la kutaka kuyapotosha, yafahamike vibaya, ili tupate njia ya kumfanyia taani na kumwangusha yeye. Lau tungekuwa tutaka ukweli, basi tungeanza mwanzo muhadhara wake na maudhui ile ile katika muhadhara. Mimi namwambia hivi, muhadhara kutoka mwanzo mpaka mwisho sisi hatuna shida nao. Zile mawani ulhaq ulizozitaja, wanazuoni wazitaja, hata kuna kitabu kimeandikwa chaitwa Sawarif anil Haq, anataja zile mawani za watu wa kuwazuia kuikubali haki. Nadhani utakuwa umeokota okota huko. Maneno ya sawa sawa kabisa, ni maneno ya sawa sawa. Mushkila ulipokuja ni pale alipoanza kuulizwa maswali, yule alisimama pale wakaribisha waulizaji wa maswali, alisema tutakuwa na maswali matatu, swali moja upande huu, swali moja katikati, swali moja upande huu. Yakaulizwa maswali pale, mpaka uyaelewe ile maswali ni ngumu sana, kwa sababu ile lugha ilikuwa ikitumika pale. Ila swali la pili tu kidogo kujitahidi katika kunyosha maelezo, lakini wale wengine mpaka ukarudie rudie, sio tuka wapi. Lakini yule wa kwanza akauliza lilo liuliza, akaandika yeye mwenyewe, pia alishindwa kulielewa lile swali, akamwita yule kijana, kwa makusudia nini pale, akaandika tena upya. Akaja wa pili akauliza, akaandika. Akaja wa tatu akauliza, akaandika. Lakini ikatokea kuna swali la nne, kinyume na utaratibu uliopanga, ule mtangazaji pale alikuwakaribisha akasema, kwa sababu kuna mzee shukadha akalisoma swali, sio akatoa maelezo. Alhasili yakaja maswali manne. Katika yale maswali manne, haya mawili ndio yalibadilisha sura ya ule muhadhara na maana ya ile muhadhara. Pale alionyesha Daktari Islam, akaonyesha ule uhisbia wake. Na ndivyo walivyo hao. Anaweza akaja mtu hizbi akasomesha kitabu tauhid au al-usul thalatha au al-wasitiyya, kitabu cha ahli sunna, alafu akipata upenyo sasa wa kuingiza ile bidaa yake na uhizbi yake, upenyeza pale. Sasa Dr. Islam, nataka asikilize vizuri kama msikilizaji. Nataka tumfuatilie huyu muulizaji wa pili aliyeuliza. Muulizaji wa pili aliuliza swali liko wazi. Anasema, naam Sheikh, swali langu mimi hapa mjini Tanga, hapa kwetu Tanga, kuna jamaa wanajinasibisha na manhaji ya wema waliopita, yani salaf,
na wanazungumza kwamba haifai kuchukua elimu kwa sheikh fulani wala chochote kile. Wanasema wazi na wameegemeza maneno haya kwa mwanachuoni Ibn Sirin. Maneno haya si katika kuifuata haki. Swali langu liko hapa, kuna watu wanaojinasibisha na sunna hapa mjini kwetu Tanga, lakini unasema haifai kumsikiliza shekhe fulani, lakini pia haifai kuchukua chochote katika elimu yake. Je, maneno haya si katika kuifahamu haki, yani kuchukua haki? Lakini maana ya swali lile, muulizaji alitaka kujua hukumu ya mtu kukatazwa kumsikiliza shekhe fulani au shekhe fulani. Je, kitendo hicho sio katika kuizuia haki? Kumsikiliza. Na hao watu wanaojinasibu, maana yake litaje, kuna watu wanajinasibu na salaf, ndio wanaowakataza watu wasimsikilize shekhe fulani na shekhe fulani, na wasichukue chochote kutoka kwake. Vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza, wasisikilize, wasimsikilize shekhe fulani na shekhe fulani, na pia wasichukue chochote kutoka kwake. Na hoja yao, hao wanaokataza, hao wanaojiita salafi, hoja yao ni kauli ya Imamu Ibn Sirin pale aliposema, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini, basi angalia, angalieni mnaichukua dini yenu kutoka kwa nani. Muulizaji aliuliza hivyo, swali lake lilikuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, anataka kujua hukumu ya wale wanaowakataza watu wasiwasikilize baadhi ya mashekhe. Msimsikilize shekhe fulani, msimsikilize shekhe fulani. Alafu kipengele cha pili, wala msichukue kitu chochote kutoka kwake. Nadhani nimeeleweka hapo. Lakini katika kulithibitisha hili kwamba hata yeye mwenyewe wakati akilirudia swali la muulizaji akasema, kadhalika ahadu al-ikhwa ametuuliza hili swali, iwapo kuna mtu ambaye amesema usimsikilize shekhe fulani na usimsikilize shekhe fulani. Kwa masala yako katika kusikiliza, kwenda kumsikiliza shekhe fulani na shekhe fulani, shekhe fulani atoa muhadhara mahali fulani, wenda wenda msikiliza. Shekhe fulani ana darasa mahali fulani, wenda wenda sikiliza. Shekhe fulani ametoa darasa kwa YouTube, waingie wafungue wasikiliza. Unanielewa? Muulizaji auliza kuhusu kuwasikiliza baadhi ya mashekhe, kwamba kuna watu wanakataza, kuna baadhi ya mashekhe wasisikilizwe, lakini akaongeza chumvi. Yule muulizaji akaongeza chumvi juu yake, akatia na uongo kwamba pia wanasema kwamba msichukue chochote kutoka kwa hao mashekhe. Hili la kwanza hili ndiyo manhaji ya Ahli Sunnah wal Jamaa, kwamba iwapo huyo shekhe anayezungumza ni mtu anayejulikana kuwa ni munharif, ni mtu aliyepotoka, aliyepinda, tamjua kwa hivyo, haifai kumsikiliza. Au ni mtu ambaye ni majhulul hal, hatujui hali yake, ni mtu wa sawa sawa au si wa sawa sawa, pia haifai kumsikiliza mtu huyo. Hiyo ndio njia ya sawa sawa. Kama ni mtu ambaye ni mustaqim, tafsiri kwa hapo, yuko sawa sawa na ni mtu manhaji yake inafahamika, basi si sawa kuwazuia watu kwenda kusikiliza, kumsikiliza. Alitakiwa alijibu swali hili kwa mfumo huu. Hiki kipengele cha pili, kwamba hawa jamaa pia wanasema kwamba haifai kuchukua chochote kutoka kwake, haya maneno ya uongo, kwa sababu sisi hatujasema maneno haya. Sisi tunachokubali haki itakapokujia kutoka kwa yoyote katika walimwengu, ikubali. Haya ndio madhehebu yetu, ndio msimamo wetu.
Sasa yeye akaliumba lile swali lote pap akalifanya moja. Alafu akapiga kombora lake pale. Na hii sio sawa. Akayafanya maswali mawili kuwa ni moja. Alafu akayachukua maneno ya wanawazuoni wanaozungumzia kipengele cha pili kuwa ndio hoja yake katika yote yale. Ukimgusa ah mimi sijasema hivyo, mimi nilikuwa nasema muhadhara tangu mwanzo ulikuwa hivi na hivi. Kwani yule aliyeuliza kuhusu masuala ya watu kuwasikiliza mashekhi ulimjibu vipi? Yafaa haifai? Haya, tuonyeshe katika muhadhara wako pale kwamba wewe ulisemaje. Kwa hiyo muulizaji alitaka kujua hukumu ya kitendo kinachofanywa na baadhi ya watu wanaojinasibisha na salaf cha kuwakataza watu kuwasikiliza baadhi ya mashekhe. Wala sio swali la kukubali haki na kutokuikubali, kuchukua elimu na kutokuchukua. Na masala haya kwa wasomi wa elimu ya dini ni masala ambayo yana tofauti katika nauri yake na majibu yake pia vile vile, na hukumu yake inakuwa iko tofauti. Sasa yeye alipokuja kujibu akasema maneno yafuatayo, anawaambia wale watu walio mbele yake pale. Na hasilu aljawab, hasilu aljawab ikhwani, ni kwamba alibra sio kwa hukumu anayoitoa mwanadamu, anayoitoa mtu. Unaelewa kwamba kuna labda kuna dai au kuna shekhi akisema msihudhurie darasa ya mtu fulani, nyinyi msisikilize maneno yake, mazingatio hayako hapo. Ibra ya kumkagua mtu ni ma yakulu wa ma yasduru anhu wa ma yuallimu. Ibra ya kumjua man huwa salafi, asalafi yuhkam bima yakul. Eh, anajua wale waumelewi pale, yale maneno yanayozungumzao yale ni maneno yanazungumzwa kwa kipimo gani, ni maneno gani anayoyazungumza, ni afaali zipi anazozifanya, wama hiya aqidatu anayosomesha, na ni taalimu ipi ambayo yuallim. Sasa muhtawa wa haya anayoyasomesha na anayoyazungumza ndio miyar, ndio kipimo cha kujua nani unayemsikiliza, nani umsikilize. Si kwa kuambiwa, sababu yanayosemwa mengi yanasemwa kwa ajili ya haya tuliyotaja. Kuna maneno yanasemwa kwa ajili ya hasad, kuna maneno yanayosema kwa ajili ya bughdha na hiqdi na uqad katika mioyo, katika nafsi, na hawa za nafsi zinafanya kazi. Akaendelea kisha akasema ndio maana jana tulitaja kwamba unapofahamu pale ulipo na uhakika kwamba hapa ndipo mimi niliposoma na napata ilmu ya Qur'an, ilmu ya hadith, ala fahmi salafi salih, ma huwa almani', kitu gani ambacho kinakuzuia na kutosoma min hadha al-insan. Jawabu likawa linaendelea, akasema tena amma tazkiya alladhi yuzaki hiya aqwalu, yale maneno ayasemayo yule anayesomesha, ile ndio tazkiya yake, ile ilmu anayosomesha ndio tazkiya yake, vitabu anavyosomesha ndio tazkiya yake. Sasa tunapoona kwamba anasomesha ilmu isiyokuwa sahihi, unajua kwamba hapa huyu jamaa hayuko katika mfumo wa sawa. Zingatieni maneno eh. Lakini tazkiyatu fi almartaba alula huwa ma yasduru anhu min alaqwal wa min alaf'al. Walaysa kalam fulan wa fulan, ambaye rubama hao ambao wewe unawasubiri wakupe tazkiya pengine hata hawajafika kama katika marhala na mustawa wa huyo unayemzungumza. Ikawapelekea katika malumbano haya ambayo tumeyataja bi sabab au bi akhar. Na mna sababu nyingi ikhwani, tumetaja leo baadhi tu, lakini ni nyingi mno hizi sababu. Anaendelea kusema. Kwa hivyo ashahid min dhalik ikhwani ni almuslim yastafid min kulli ma yumkin alistifadati minhu. Almuslim yastafidu min kulli ma yumkin alistifadati minhu. Sema hivyo ma bal Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, tungekuwa na wakati pia leo tuongee wasikilizaji kile pia kingine na uzungumzia masuala haya.
Haya, semaje? Ameulizwa Ibn Uthaymeen kuhusu je, hal antafi'u? Sawa? Nisikilize darasa ya fulani? Ameulizwa Ibn Uthaymeen kuhusu je, hal antafi'u? Nisikilize darasa ya fulan au ya fulan au ya fulan. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Ya tafsiri hivyo. Yaani unasema au fulani au fulani? Nisikilize darasa ya fulani. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema nisikilize darasa ya fulani au fulani au fulani. Wala anapojinyonga nyonga mwenyewe. Anasema khudh al-ilm wal-hikma wa al-fa'ida min kulli ma man yasluh al-akhdh minhu. Unaelewa? Huyo ndio Dr. Islam. Sawa? Kwa ule ujanja ujanja wake unaotumia pale, ni wachache wanaomuelewa pale. Kwenye hicho Kiswahili unachokizungumza, si rahisi kumuelewa. Lakini wewe unatakiwa uzingatie kauli yake aliposema kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliulizwa, je, hal antafi'u? Afa katafsiri, nisikilize darasa ya fulani au fulani au fulani. Kisha Ibn Uthaymeen akasema, chukua elimu, hikma na faida kutoka kwa kila anayefaa kuchukua kutoka kwake. Naelewa? Adhini, alafu turudi hapa tena. Naam. Labda turudi katika msingi wa mjadala wetu. Na siku zote katika masuala ya jidal tumeamrishwa sisi, hata tunapojadiliana wasiokuwa Waislamu, Mayahudi, Manasara, tumeambiwa jadilhum billati hiya ahsan. Katika masuala ya jidal, watu wanapokuwa wanayajadili na kuyanakish masaili ya kiilmu katika njia za msingi sana, ni kupajua mahali pa mzozo. Na mazungumzo yatakiwa ya hariri nukta ya mzozo. Tahriru mahali nizaa ni jambo kubwa sana. Kinyume cha hivyo, mnaweza kufutana mkawa hamjui nyinyi wenyewe kwanza mabishania nini, mwanyanganyeni. Pingine hilo unalolisema wewe ndilo unalolisema mwenzako, mmepishana tu namna ya kusema, lakini ndio hilo hilo moja tu. Na pingine katafautiana kwa namna fulani, lakini mkaafikiana kwa namna fulani. Sasa kuharir na kufanya tahriri ya mahali niza ni jambo la msingi sana. Mimi najua kwamba Daktari Islam anajua kwamba mawqif ya as-salaf kuhusu suala la kuwasikiliza na kusoma na kukaa katika vikao vya watu wa bid'a na ahwa, najua kwamba yeye anajua kwamba wanawazuoni wa ahli sunnah jamaa na wanawazuoni wa salaf hawalikubali suala hili. Lakini pia najua kwamba anajua kwamba kuna utofauti baina ya kusoma na kukaa na watu wa bid'a na kuchukua kutoka kwao, ni tofauti na suala la kuikubali haki. Ni vitu viwili tofauti. Lakini yeye ametaka kuvipa vitu vyote viwili hukumu moja. Na ndipo pale alipodai kwamba eti Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen aliulizwa kwamba je, nisikilize darasa ya mtu fulani na mtu fulani. Sheikh akasema, chukua faida kutoka kwa mtu yote, kila anayefaa. Na muulizaji anataka kujua hukumu ya hawa watu wanaowazuia watu wasiwasikilize baadhi ya mashekhe, mahali ambapo alitakiwa afanye tafsiri, alete upambanuzi wa maneno. Hawa watu wanaozuiliwa wasisikilizwe ni kina nani? Kama wakiwa ni hawa na hawa, basi ni sawa, hilo halifai,
na hawa wafai kusikilizwa kweli. Kuyafunga maneno na kuyafanya katika ujumla wake kisha kuyapa hukumu moja, hilo ni kosa. Sasa kuzungumzia suala la mtu kusikiliza, kwamba amsikilize Sheikh fulani au asimsikilize, kisha ukayafanya maneno ya Sheikh Muhammad bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Muhammad bin Salih al-Uthaymeen alipozungumzia kisa cha Abu Huraira na shaitani kuwa ndio hoja na dalili ya kufaa kumsikiliza huyo fulani, sio sawa. Kule kuzungumzia swala la kukubali haki na huku tuzungumzia swala la kusikiliza mtu fulani, vitu vile tofauti. Sisi tukubaliana kwamba utakapoisikia haki mahali popote imekujia, kwamba watu wasema kadha, makafiri wasema hivi, wasema vile juu ya jambo fulani, wakaukubali Uislamu, wakautia nguvu Uislamu kwa maneno yao hayo, ikawa ni kama vile ilivyokuwa katika Uislamu, walichokizungumza ni haki, wakakataza ya haramu, wakaamrisha mema na maadili mema ni ya haki, sisi tunakubali. Lakini ndio tukae kwao, kwa sababu kuna pastor amekuja atazungumza, tumsikilize, alafu yale ya haki tuyachukue, ya batili tuyaache, tukamsikilize. Sasa muulizaje ule masala ya kusikiliza, hauzungumzi masala ya kukubali haki na kutokuikubali. Sasa ukiufungua mlango kwamba almuslim yastafidu min kulli ma yumkinu listifada min, haya ni maneno yake hapa, hakutaka kuweka wazi kwamba hiyo ma yumkinu listifada min maana yake nini. Muislamu atakiwa apate faida kutoka kwa kila ambacho kinawezekana kukipata faida, kwa sababu ni ma, akikusudia man kwamba kila ambaye inawezekana kupata faida kutoka kwake mtu man, ma ni kitu. Anasema hapa ma nimekusudia man, sawa. Kwa hiyo itafaa kupata faida kutoka kwa kila ambaye inawezekana kupata faida kutoka kwake, si ndio alivyosema hivi, almuslim yastafidu min kulli man. Wewe amesema ma yumkinu listifada tu minu, sawa. Maana yake nini? Ndio yao masala ya kabulu lhaqi, ndio yao masala ya kusikiza darasa ya mtu fulani. Ah, wajua pale alikusudia, nimekusudia pale mimi mtu salafi. Kwa nini useme tu, uweke wazi, shida iko wapi? Lakini anataka kuwaridhisha wale watu kwa kuyafungua maneno na kuyazungumza kwa utata. Ukija ukimshika huko ataruka huko, ukimshika huko ataruka huko. Kwa nini usichukue mufassali katika mujmal? Hii ni njia waliopita ya watu wasiofaa. Lakini ukilisikiliza swali la pili kabla ya hili la tatu, ukilisikiliza swali la pili na majibu yake, utabainikiwa na hiki tunachokizungumza. Inshallah swali la pili tujilizungumza katika darasa yetu ya kesho, katika majlisi ya kesho tujilizungumza swali la pili, alafu tutakuja liunganisha na hili la tatu. Lakini katika swali la tatu nataka kumwambia kwamba hakuna haja ya kulalamika kwamba maneno yako yamekatwa, kwa sababu uliyozungumza katika muhadhara ni mambo mengine, maswali ulipojibu umejibu kitu kingine. Suala la kuikubali haki na suala la mtu kusikiliza au kukatazwa kusikiliza watu fulani na watu fulani, suala hili limeulizwa katika upande wa maswali na wala hukuligusa katika muhadhara. Na ulipoulizwa katika maswali yako ukalikusanywa hilo na jingine ambalo linafungamana na huo muhadhara wako, ukalipa hukumu moja, na hali ya kuwa hukumu zake ni tofauti. Isitoshi ukazua kumzulia Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen kwamba aliulizwa swali, je, nisome nisikilize darasa ya mtu fulani? Mimi nayataka ya maneno, maana ulisema yako YouTube, hayako. Sasa tunakuwa ndio ungeyataja pale,
yuhadithu bilmana jawazu arriwayat bilmana. Kama ndio hivi basi hadithi za mtume zingeharibika. Aliulizwa wapi Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwamba je, yafaa kusikiliza darasa ya mtu fulani na mtu fulani, hal antafi'u, kama ulivyosema yafaa kusikiliza darasa ya mtu fulani na mtu fulani. Sheikh akatoa ushahidi akasema yafaa kutoa ushahidi kwa kisa cha Abu Huraira. Wapi? Sisi tunajua ametoa ushahidi katika kisa cha Abu Huraira juu ya kufaa kuikubali haki. Bas, ndio tukizungumza suala la kukubali haki kutoka kwa yoyote, ndilo lilozungumza. Lakini suala la kwamba umsikilize fulani na fulani na fulani kwamba yafaa bila ya kujali ni shaytani au kama ni mubtadi au nani, jambo hajaulizwa hivyo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Na kama lipo lilete, kwani kuna ugumu gani? Si YouTube zimejaa tele kama unavyosema, weka tu pale, haya hapa ulizo. Lakini sehemu zote Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah alipokuwa kilizungumzia tukio hili, anazungumza kwa kukata kabisa katika sharhi yake al-iqtida usirat al-mustaqim, wamezungumza wazi kabisa pale kwa YouTube yake, atafriqu baina qabuli al-haqqi min ahli al-bid'i wa akhdhi al-ilmi alayhim, kutofautisha baina ya kukubali haki kutoka kwa watu wa bid'a na kuchukua ilmu kwao. Akafafanua pale vizuri kabisa kuhusu masala ya kukubali kuchukua haki na masala ya mtu kwenda kuchukua ilmu kutoka kwa watu wa bid'a. Akafafanua pale tofauti kabisa. Hivyo hivyo katika sharhi ya Riyadhu Salihin na sehemu nyingine mbalimbali ambazo tulizigusia hapa katika muhadhara wetu uliopita. Sasa wewe tuonyeshe hayo maneno yako kwamba haya ni maneno ya Ibn Uthaymeen, kaulizwa hivi akajibu hivi. Je, yafaa kusikiliza darasa za mtu fulani? Kwa mfano, je, yafaa kusikiliza darasa za Salmanul Auda? Sasa kusikiliza darasa ya mtu fulani ni kwamba uchukue elimu kutoka kwake. Kwenda kuwasikiliza watu wa bid'a sio lazima utoke nyumbani kwako uende msikitini fulani kwenye msikiti fulani ukasikilize darasa. Hata ukiwa kwa kitandani kwako ukafungua YouTube ya shekhe fulani, ndio umekwenda kwenye majilisi yake, ndio umekwenda hapo umeingia. Je, yafaa mawaki za watu wa batil ukaingia? Hata kama hukupanda gari, uko kitandani umeweka mguu mmoja juu ya mwingine, umelalia mtu wako, je, yafaa? Mimi sije kuna kama hadhara, lakini nimefungua kwa YouTube tu. Ndio hiyo hiyo. Je, Sheikh Ibn Uthaymeen aliulizwa swali hilo kwamba je, Sheikh yafaa kusikiliza darasa ya mtu fulani? Akasema chukua elimu kutoka kwa mtu yoyote yule. Mbona Sheikh Iblis nani, Abu Huraira kachukua kutoka kwa Iblis au kutoka kwa Shaytani? Ndio hivyo alivyosema. Iko wapi? Tumeelewana? Kwa hiyo asitaki kuchanganya mambo akayafanya kwamba ni mambo haya ni mambo yaliyo sawa na hukumu yake ni moja ya kutofauti. Na yeye alichomzulia Sheikh Ibn Uthaymeen ni katika maneno haya. Ndio maana tukamwambia lete Ibn Uthaymeen, hana maneno haya. Haya, mtasemaje sasa? Patuletee tu maneno kwamba aliulizwa hivyo akajibu hivyo. Sawa? Hapo natia msisitizo sana, kwa sababu ndipo alipozunguka katika maneno yake. Ile makala yake yote aliyozungumza utakuta imezunguka hapo, na akilia kwamba hasadi bughdha, hasadi bughdha, watu wana hasadi, tutakuangusha watu, muhawala baisa yaisa, kadha na maneno kama haya. Alafu unapozungumza kwamba almuslim yastafidu min kulli ma yumkinu listifadatu minhu, iki kipengele angekiandikia katika ukurasa maalumu kwenye makala yake, anakusudia nini? Aseme hivi hapa, mimi nilikuwa nakusudia ma yumkinu listifadat minhu, kama Ibn Baz, Ibn Uthaymeen. Sasa mbona umetumia ma? Haya, tujalie man, mbona tumie man katika sigha ya al-umum? Tena min kulli man yumkinu, yote yule inakuwezekania, min kulli ma yumkinu alistifada tu min, maneno sawa. Hii ndio manhaji salaf,
wallahi wa billahi manhaji ya salafi ni bari'u min hadha. Haya ni maneno ya kihizbi 100%. Amejua hakujua, maneno si sawa. Kwa Muislamu atapata faida, atakipa apata faida kutoka kwa kila ambaye yawezekana kupata faida kutoka kwake. Si maneno ya sawa. Huku ni kuwafungulia watu mlango wa kuingia katika uhizbia. Na inshallah tutakuja kueleza katika majlisi nyingine msimamo wa salaf, namna walivyokuwa wakali as-salafu salih katika kuwapa masikio watu wa bid'a. Msingi huu kwa kuwa watu wengi wameukhalifu, tamyi' ikapatikana kwa kiasi kikubwa sana, da'wa yao ikawa dhaifu, manhaji yao ikawa dhaifu, hakuna alwala walbara kwa sababu watu wasikiliza kila mtu. Haya ni makosa, bali wanaweza wakawasikiliza, wakawahimiza wasikilize mtu mwingine yoyote kile wasiwasikilize masalafu. Wao wafanye hivyo, wamsikilize, ah, huyu afai bwana huyu, kazi kusema watu tu, sikila mtu asikilizwe. Mbona mwawakataza watu wasiwasikilize masalafu? Kuonyesha kwamba ni watu wanafuata ahwa za nafsi zao. Kwa hiyo sisi hatujamzulia katika jambo hili. Yeye ndio amemzulia Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Hili bado hajalitolea maelezo kwenye makala yake. Aandike makala nyingine, alete ushahidi wa haya tunayosema, aandike makala nyingine, ili haijatosha. Tumeelewana jamani? Kwa yatupe maneno Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen hivyo alivyoulizwa, akaleta jibu hili kwamba hal antafi'u, je nisikilize darasa ya fulani au fulani au fulani. Alafu bin Uthaymeen akasema khudhil ilma wal hikmata wal fa'idata min kulli man yasluhu al akhdh minhu. Kaulizwa swali hilo akajibu hivyo. Wapi sasa mtu anapokuwa anafanya utafiti wa kielimu atakiwa makini katika analofanya na martaba yake alionayo sio ndogo, ndio kipimo cha mwisho. Sasa baada ya hapo atakuwa professor kesho ukishukuta. Sasa doktor, sasa tafiti zako zinakuwaje, mbona zinakuwa dhaifu namna hii? Unajua kupambanua kwamba muulizaji kauliza swali lake inahitaji tafsili au inahitaji ijmal, wewe unayakusanya yote na kutoa hukumu moja, alafu wasingizie wanawazuoni wafanya taqawul, wanasema riwayat bil maana. Iko wapi riwayat bil maana? Na ndio maana hakutaka kuzungumza kwa Kiswahili, hakutaka kuzungumza kwa sababu yangefungwa maneno yake kwa maneno yake kwa Kiswahili. Si watu wana michezo hiyo siku hizi? Chukua maneno yako weka hapa na maneno yule weka hapa, au maneno yako haya jana ya juzi haya hapa. Haya sema wasemaje? Wewe si ndio ulisema maneno haya? Yawa sasa wewe unajijibu wewe mwenyewe. Au unaona kitu kama hicho? Raddu fulani ala fulani ala nafsi. Watu wafanya hivyo. Mahizibi wanafanyiwa sana hivyo. Maneno yake mwenyewe kwa sababu wana tanakuf ya Sheikh. Wanajigonga sana. Sasa kati ya kukimbia hili akaenda kwenye lugha ya Kiarabu. Na tuna maneno mengi hapa kwenye lugha ya Kiarabu na makala hiyo ya Kiarabu. Maneno mengi hapa. Lakini sisi hatutaki kupoteza huu mwelekeo kwamba watu wakawa hawajui kwa zungumzo kitu gani. Sisi tunataka watu wajue kwamba huyu daktari Islam maslaki yake ni maslaki ya kihizbi, na maslaki yake ni maslaki ilmi ni dhaif mara. Haiku sawa sawa katika tahariri katika masuala ya kiilmu kama hivi. Kwa hiyo insha Allah kesho tutaendelea na majlisi ya pili. Majlisi ya pili italihusisha swali la pili. Tulizungumza kwa muhtasar, alafu katika kujenga hoja na kutoa faida tutaliunganisha na swali la leo ambalo lilikuwa ni swali la tatu. Tumetanguliza swali hili la tatu kwa sababu ndilo lililoandikiwa makala. Na sisi ndilo ambalo tulikuwa tumeligusa juu. Alafu majlisi nyingine inshallah itakayopatikana tutakuja na msingi wa ujumla sasa katika mambo haya. Kwa nini sisi tunamtahadharisha yeye na watu wake? Yeye kwa sababu ya dhulma, labda tunagombania viwanja au tuna mali tumedhulumiana,
au kuna kazi takatupewe kwa mimi nitakayaspate nitakumwangusha na kumporomosha kwa sababu yeye yuko juu sana. Watu wana uhasidi kwa sababu inaonekana huyu yuko juu huyu yuko chini na hivi. Na tukatia shaka juu. Hayo yeye haina shaka. Haya tuambie daktari yake ni ya nini? Kwani si rahisi tu? Mtu kutilia shaka kwamba ni wasiwasi na daktari yako wewe. Kwani ya nini? Kwani kama ni ya seku kuna ubaya gani? Sasa si utapata kazi kwa university ya kusomesha. Kwani hakuna masomo kusomesha? Lakini ile swali la pili pia kuna mambo kwamba utakuta huyo mtu ule umuulizia pengine hajafikia mustawa wako wala martaba yako. Sio tu wapi haya maneno kwanza. Si yeye huwa anatoa wapi haya maneno katika mambo ya jarh wa ta'dil kwamba mtu atakuuliza mtu vipi hali ya mtu fulani. Huyo mtu unayemuulizia huyo pengine hajafikia hata martaba ya huyo ambaye wewe utakasemwa na hivi na hivi na hivi. Sasa hivi vipimo vitu wapi? Haya, tusiseme sana, tusiarifusha maelezo kinyume na tulivyokusudia. Nasalullah lana at-tawfiq was-sadaq. Nichukueni maneno haya kwa ufupi ni kwamba hatujakata maneno yake. Maneno tumeyachukua kwenye swali la tatu ambalo lilikuwa tofauti kabisa na muhadhara aliyozungumza. Lakini pia yeye kamsingizia Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen akaleta maneno ambayo hayapo, sio kwa maana wala kwa lafzi, hayapo kabisa. Akataka kujenga hukumu anayotaka yeye juu yake. Kwa hiyo ayalete yale aliyosema kuhusu bin Uthaymeen, alete, asije akazungumzie masala ya kabulul haqqi na kutokubali haqqi juu ya ushahidi wa kuwasikiliza watu fulani na watu fulani. Ile jambo jingine tofauti. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك.